nitakuja hapa na nilisema 2 point. Sasa nimekuja na zaidi ya hiyo. This is 2.6. This is 400. Hii ni kazi ya wiki moja. Hii ni kazi ya wiki moja tu, sababu nilisemea hapa. Nikasema Jumapili nitaamini Mungu ndio nijue mambo ya hiyo kiwaja. Nilisema 2.3. Nikaenda kwa Apostle Wanda akanipatia 1.5. Na akanipa sadaka hizo ndio hizi. Hapa katikati kuna mtu alikuja akanipa 300, mwingine akanipa 100, hata ziko zaidi maana ya simu sikutoa. This is to show you my word and my God. So nikiogea mambo ya connection, ninaona hii. Nikiangalia mambo ya connection, ninaona hii. Ukimaidi neno lako, hiyo neno italeta hiyo spirit. Wanaume muamke. Iwezekani tukua ati hii roho tuko nayo ni ya Qur'an na wanawake tu. Ati mwanaume akitasema mwanamke kwa mfano wa Qur'an naye amelala naye. Sasa situlale na pesa basi. Situlale na magari. Situlale na mataito D. Tuchukue mataito D. Tutashidaka nyimbo hapo ya shetani. If you are not serious. Sasa ukiona mimi napata hii. Agalia mimi nafanyanga namna gani? Agalia mimi nafanyanga namna gani hapa ukiweko. Gunia zangu 560 za mahindi nikapeana. Gunia 60 nikapeana. Nikapea watu 10,000 na mimi siwajui, nikapea wazee kila mtu 10,000. Apadacho mtu ndicho atakacho vuna. Mimi wakati wa pesa siwezi kwenda kulia kwa Mungu, siwezi. Kwa nini siwezi? Siwezi.